Mulembe Mwasi. Mulembe Handi. Mulaba Lam. Washanzi sana nyinyi. Sikia. Lakha babire ita bana befu. Muliranga bana befu. Obwami bwamale okutya itoko shikari kariyo. Nenibetso khuikurire mianda shingana na president yetsiro khuikurire mianda namna hivi nakahwenya. Khando muna khubira we injira munzu mweno mo mundu undali tsa injire mo abana khukatanga. Wabuha usubui na wambia hivi. Ukiamuka usubui na baba yako alikufa. Na uona kamzeke ngine kanatoka kwa nyumba ya mama yako. Ako kamze ndio baba ya? Akona. Unasikia hiyo? Usiende kuuliza mama ati huyu ni nani. Karika rio. Fuevulano, papa wa Kenya, ne William Samoei Ruto. Mundu unisha na wabire shindu tawe. Khandishu mularula mtia injira indita. Nibali nende msari ya Mudavadi, umwana wa Bungoma huyu Moses Wetangulari yao, gavana wefungua unari yao, abajumbe wefumbari yao, kusherera buwene yao, kusherera yao, kusherera. Hapo hapo ya yuko, sisa tuto? Na mimi ni mzee wenu namwambia ukweli na sitaki kuwadanganya. Hakuna mwaka wa 2027 mtu akwambie atatoa huyu bwana. Yeye tulijaribu kumweka nje. Umsato huyu akubira hoshingana mundu ubira matuma. Alipita kwa sisi kama mtu anapita kwa shamba ila aina mai. Wacha tusimame hapo shikari kario. Sisi sote tuwe kitu kimoja, viongozi ya Waluhya, viongozi ya Waluhya, viongozi ya Western, wote wamekubaliana, watafanya kazi pamoja, nyuma ya mheshimiwa Ruto. Asante. Yeah. Thank you. Mheshimiwa Boni Khalwale Bulu Haita.